amepata kansa ya kifua, amekatwa ziwa moja, maradhi yameenea siku hizi, ni maradhi yameenea. Na mimi nimewahi kuzungumza nikasema maradhi haya sababu za msingi ni mbili: wanawake kutotaka kunyonyesha kisawasawa. Huku kunyonyesha kuna natija sana kwa wanawake. Wanawake hapendi kunyonyesha, si kunyonyesha watoto wala si kunyonyesha waume zao. Kunyonyesha natija ina faida sana. Mwanamke kila kinyonyesha ni natija kwake yeye. Pili, hizi bra wanazovaa, bra zile wanazovaa wanawake zina vyuma. Kile chuma chakataza ile sekula ya nini? Ya damu kutembea. Zamani mama zetu na bibi zetu wenyewe likishonesha za kitambara kwa mambo mazuri hupita fresh ile damu. Lakini siku hizi na wanawake kutaka siku hizi unaona vifua mpaka utia na magazeti, yani hustilia na kalafati kwa thini ziinuke. Waate ziwaitee maradhi. Jamani ndio tunavyoishi. Ye uona ni umaridadi, ataka avae dude lina machuma, lina masponji, lina nini, majoto la mwetea, ndio maradhi yasababishao. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi kama haya. Viangalia vijijini hukuti sana wanawake kuwa wana maradhi haya, sababu hawavai hizi bra zenyewe, hawavai hizo na kunyonyesha. Mwanamke atamwandikiza mwanawe bubu kuanzia asubuhi na usiku baba ulingojea. Alieti maradhi. Lakini hawa kwetu wa muhini, kila mmoja yeye ataka kuangalia bodi yake tu, bodi yake. Mwanamke amezaa mtoto pengine kwa siku anyonyeshwe mara moja. Na Mwenyezi Mungu atuambia walwalidatu yurdhina auladahunna hawlaini, miaka miwili wewe nyonyesha. Nyonyesha tu, sababu kuna faida wewe ukinyonyesha. Usiponyonyesha hasara yake ndio hii itokeao.